Ayo ukizungumzia mchezaji mchanga ambaye ameweza kuridhisha zaidi katika safari ya Kenya kutua katika Olimpiki, Patrick Odongo akiweza kutamba zaidi, na pia ni mashindano ambayo wadau wengi mashabiki wameweza kuyazungumzia kwamba kikosi hiki kilifanya vema na pakubwa yatawaandaa kwa ajili ya msururu wa raga ya wachezaji saba kila upande duniani ambao Kenya iliweza kupata nafasi ya kupanda baada ya kuweza kunasa ile tiketi. Ni baadhi tu ya mashindano ambayo inatumika kama maandalizi kwa kikosi hiki cha Kenya Shujaa. Tuweze kuangalia tu kwa ujumla matokeo yao yalikuwa vipi katika mechi ambazo wamecheza kufikia sasa katika dimba hilo la Olimpiki ya saraga ya wachezaji saba kila upande. Hapa waliweza kupoteza alama 26 kwa nunge dhidi ya Samoa katika mechi yao ya kufungua. Wakaja tena wakapoteza alama 31 kwa 12 dhidi ya vijana wa Argentina. Alafu mechi ya tatu bwana hawakuwa na lao, manake licha ya kuweza kuweka pale alama saba hazikuwatosha, manake tayari Australia walikuwa wamewazidi nguvu kwa alama 21 kwa saba. Kisha mechi ambayo pakubwa tumeitizama muda mfupi uliopita, wakaweza kupoteza dhidi hasa ya Uruguay katika mechi ambayo imeshirikishwa humo ndani pale mtazamaji. Ni baadhi tu ya matokeo hasa ya timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande, na nilivyokueleza kwamba ni tuzo hizi za ligi.